Yo, wasamaniga. No, Masurna. Mida mibaye hapa mida fulani hivi kama kinani usiku hivi nimeamka niko lengo moja tu kuja kupiga story na mabibi ambao unajua kama hivyo na watu watano. Kuna vitu fulani ambavyo viko deep hivi kidogo. Maana una bora niamke vidai hapa ni pia na story. Mwenye kama nimetoka kulala hivi. Na najua wenyewe watu kwa milala sasa hivi lakini nitamwamsha bibi mmoja baada mmoja na kuongea nao nini kujua kinachoendelea kwa sababu tunaelekea kwenye final sasa hivi wameshabaki watano. Lakini kitu ambacho kikubwa ambacho nataka niongee nao sasa hivi ndio maana nimeamsha usiku. Tuanze tutane ndani tutacheki. Tabitha utakuwa unashangaa kwa nini nimekuamsha usiku hivi sasa hivi. Mambo yamebadilika kidogo, tulibaki watano lakini game imebadilika na lazima tupungue. Na namna ambavyo tunapungua ni sisi wenyewe, ni nyinyi wenyewe mabibi mnapunguzana. Sasa nitakutajia majina manne ya mabibi ambao lazima mmoja umtaje apungue. Kuna Bivero, kuna Bibi Mgeni, kuna Bibi Chikomari na kuna Bibi Agata Mainya. Tumpunguze bibi mmoja. Yani mtaje naye mfikiria kwamba hapo. Ndio. Nilikuwa nafikiria wa kumpunguza. Sio kwa sababu hawezi. Au sio kwa sababu? Kwa sababu lazima tupungue. Wewe usizunguke. Ni lazima tupungue. Kwa naona labda bia nani apungue bibi Vero kwa sababu anaumwa sana. Muda mwingi ni mbovu na anaumwa. Sawa. Point ya Tabitha yeye anasema bibi Vero apungue. Sawa, ndio game mambo yanakwenda sasa hivi, mambo yamebadilika kidogo, mabibi kwa mabibi inabidi wao ndio pointiane vidole sasa kwa ajili ya kupungua. Asante Bitabitha na usiku mwema. Endelea, we'll be right back in a very few seconds. Tuko na bibi mwingine hapa kwa ajili ya kujua taratibu kuendelea kupunguzana. Bichiko, taratibu mabadilika ndio bana tunaona mwenye umeamsha sana ni za usiku. Point ni moja tu. Na hii sio kwamba ombi au la, ni utaratibu ambao kwa sababu umebadilika na lazima tufuate. Na kwa sababu hii pia ni shindano, naamini kabisa wewe umekuja kushindana, unakuja kushindana kwa sababu bibi yoyote mndani. Kwa hiyo sitegemei majibu ya kukalili au mimi kwa sababu hakuna umimi. Na kama kuna umimi, basi umimi inabidi uwepo kwenye mambo mazuri tu ambayo unajitakia wewe. Tunatakiwa tupungue tena. Lakini stadi ambayo tunapungua ni ambapo mabibi nyenye mnao. Kila bibi lazima mtaje bibi huyu. Bibi mmoja kama ambavyo tayari wewe mwenyewe ushatajwa. Umeona? Kila bibi lazima mtaje bibi mmoja. Lazima mchujo uangaliwe na linakula nyingi, bibi gani anakula nyingi, anatakiwa pungue kwa sababu game imeshabadilika. Tutakutajia majina ya mabibi wanne. Kuna Bibi Vero, kuna Bibi Agata, kuna Bibi Tabitha, kuna Bibi Mgeni. Kwa jina la bibi mmoja kwa kutokana kutoka au vipi? Lazima mabibi wapungue. Mchezo utabadilika. Mlibaki watano. Sasa hivi mnapunguzana kwa nyinyi wenyewe kwa kupigana kura nyingi. Sio za wananchi tena. Wote wale wameshatajwa na kuna mabibi wengine watakaopata kura nyingi ndio bibi ambaye atapungua kulingana na mlivyotajana wenyewe. Kwa nitaje bibi mmoja ambaye anataka apungue ili tupungue. Ninaona bora tamnipunguze. Hamna mambo ya bora mimi kwa sababu shindano ndo liko hivyo. Usike kuja kushiriki. Ndio maana mwanzo nilikuwa nakueleza. Hakuna bora mimi. Hapa kuna ndugu yako, kuna nani? Lazima utaratibu upungue hivyo. Mabibi sasa hivi wanapungua kwa wingi kama mlivyokuwa mnapiga kura kwa wingi. Bibi gani? Mnataka wewe kiongozi apate kura nyingi, anapata kura nyingi. Anapata kura ndogo, anapata kura ndogo. Ndio maana tumeamshana usiku. Moja mmoja hapa tumeongea kimya. Aliyekutaja mimi simtaji, wala unajia kumjua ile kutaja, lakini umetajwa na kila bibi atamtaja mwenzake. Ndio taratibu huko hivyo. Bibi gani unamtaja na kutajia majina manne? Bitabitha, Bivero, Bimgeni, Agata Mayenya. Nitoe mimi. Sawa, Ngoma amekubali kutoka yeye. Sasa hivi Ngoma ameingia kwenye danger zone ya pili kabisa, ambapo danger zone ya pili nafikiri ni mbaya zaidi.
Kila heri na usiku mwema. Haya. Tunatakiwa tupungue. Narudia hii mara nyingi, tunatakiwa tupungue, shindano limefika mwishoni, lakini utaratibu umebadilika ghafla. Lazima kila bibi ataje bibi mmoja ambaye anataka apungue. Wewe bibi gani unamtaja? Yesi mmejitaja mwenyewe. Utaratibu unasema wewe unaweza kujitaja mwenyewe. Nimekutajia majina bibi Vero ya mabibi wanne. Umjui yupi? Wewe sema mmoja lazima apungue. Unajua sio masiara, labda si unafikiria masiara. Unaona wengine wako wapi wale? Ambao tulikuwa nao wameondoka. Sasa hivi imebaki kwamba sasa lazima waondoke kwa bibi mabibi kwa mabibi wenyewe. Lazima amtaje mtu bibi mmoja. Ndio taratibu unakwenda hivyo. Wale waliondoka kwa kura za wananchi, mabibi mliobakia nyewe watano wamebakia. Mnatakiwa mpungue. Chenelewa. Lazima nyinyi wenyewe ndo mjipunguze. Bibi gani unampunguza? Kwa sababu wewe kama huwezi kumtaja mtu, ina maana ulikuja kushindania nini shindano? Na usiku kujitaja wewe. Kujitaja mimi. Lazima umtaje mtu mwingine. Wewe unataka kujitaja wewe. Kwa nini wajitaje wewe? Wakati umekuja kushindana. Nikumtaja simjui kwa kweli. Haya, utachagua jina. Nakutajia majina tena. Sasa usinizungushe. Nitajia jina tu. Kuna Bi Tabitha, kuna Bi Agata, kuna Bi Chiku, kuna Bi Mgeni. Puna Shimba. Ya jina moja kati ya majina hayo. Mgeni sindimi. Sawa. Bivyo kasema Bi Mgeni. Sawa, hivi ndo namna ambavyo mabibi wanapunguzana yenyewe kwa wenyewe. Kushindana ilikuwa ikiwa tunaelekea mwishoni kabisa. Na kama ambavyo unajua mabaki watano. Lakini tutaka tupunguze mabibi kwa namna ambayo wao wenyewe wanapunguzana, sio sisi. Sawa, asante sana Bivyo, nenda kapumzike na usiku mwema. Baada muda mfupi tutakana bibi mwingine hapa. Egata, sitaki kupotezea muda wala sitaki kuzungusha. Nimekuamsha usiku wa manane kwa sababu moja tu. Kuna majina manne ya mabibi nitakutajia. Nataka unitajie bibi mmoja ambaye anatakiwa apungue. Mambo yamebadilika. Tumebaki watano, lakini inabidi tupungue na tunapunguza na wenyewe. Utanitajia bibi jina la bibi mmoja tu ambaye inabidi apungue. Tuna Bi Tabitha, tuna Bibi Vero, tuna Bibi Mgeni, tuna Bibi Chiku. Bibi gani ambaye unatakiwa mmoja umpendekeze atoke, kwa sababu tumeshakuwa wengi, tumebaki watano, inabidi tupungue kwa sababu taratibu mbadilika, ili mtonyo utoka upatikane tujue tunaogawa vipi. Msielewe sema wewe mwenyewe, msielewe. Sasa mabibi na kukutajia hapo watne, itabidi unitajie mmoja ambaye anatakiwa atoke. Kuna Bi Vero, kuna Bi Tabitha, kuna Bi Chiku, kuna Bi Mgeni. Msielewe bwana, msielewe kupunguza nani atasijui. Sasa ndio chague mmoja. Kwa sababu muda unakwenda na tutaki kuendelea kukaa mpaka saa hizi kwa manane. Na lazima utaratibu ndio uko hivyo, lazima tupunguzane mabibi kwa mabibi. Mimi sijui kupunguza mwanzangu. Wewe umekuja kushindana wewe, kujakuja. Lakini kusema ndio mtoe mwanzangu. Ndio hivyo, ndio taratibu wa mchezo huu ulivyo. Imefika kipindi sasa inabidi tupunguzane wenyewe kwa wenyewe. Sawa, wewe tayari ushatajwa unajua. Ushatajwa kama bibi ambaye anatakiwa kupungue. Sawa, kama sawa. Lazima kila bibi pia naye amtaje mtu wake ambaye anataka apungue. Nakutajia majina, wewe taja jina tu. Mimi nakutajia majina, utasema jina tu. Bas. Kuna Bi Vero, kuna Bi Tabitha, kuna Bi Chiku, kuna Bi Mgeni. Nipungue mimi mwenyewe. Kuna uwezi kupungua wewe kwa sababu usinge kuja kushindana. Ngoja nikwambie. Usinge kuja kushindana. Haya mambo ya kukalili nipunguzo mimi ya mnaga. Hatuna hiyo. Utaratibu uko hivyo. Wewe ungetaka hivyo usingekuja kushiriki, ungeacha wenzako washiriki waendelee na mashindano. Lazima tumefika kwenye point tumtaje kila bibi mmoja. Nitajie bibi jina lake mmoja. Mimi naona nipunguke mimi mwenyewe tu. Haiwezekani hiyo. Huwa haiwezekani upunguke wewe mwenyewe, vipi ulikuja kufanya nini? Naona nipunguke mimi mwenyewe tu.
lawama ya sitaki nipunguke mimi mwenyewe. Oya ngoja ngombe kitu kimoja ambacho mimi notice. Hawa mabibi ambao wamekalili vitu. Alafu wamekalili wote vitu. Unajua wote role model wao tukinao mwaka jana. Point kama hii alivyokuwa anangania mimi nipunguke mwenyewe lawama ndio huyo anachokisema. Hiyo hakuna sasa hivi, utaratibu umebadilika. Sasa nipunguke mimi mwenyewe. Kupunguza mzangu sitaki lawama mimi. Sawa, basi tayari Biagata tayari ameshaingia kwenye danger zone kwa sababu yeye amesema ajipunguze mwenyewe. Asante bibi, usiku mwema, na labda nikutaarifu tumeingia kwenye danger zone. Tuombe Mungu hizi siku mbili tatu unaweza kuonaudiza kwa Goba pale. Haya, asante. Bado niko na mabibi ambao naongea nao siku ya leo, kama nilivyokuambia, utaratibu umebadilika. Baada muda mfupi nitakuwa tena na bibi mwingine. Bimgeni, bila kupotezea muda, tumeamka usiku wa manane kama kawaida. Mchezo umebadilika kidogo. Tuko watano lakini na vitu pungue, lakini style ambayo tunapunguzana ni style ya mabibi. Kila bibi mmoja anatakiwa mpunguze bibi mmoja. Nitakutajia majina manne, nitajia jina la bibi mmoja. Kuna Bi Tabitha, kuna Bi Vero, kuna Bi Chiku, kuna Bi Agata Mainya. Hata sijui. Naweza kujua kwa sababu majina nimekutajia. Ni kiasi cha kutaja tu bibi fulani apungue, utaratibu kwa hivyo lazima kila bibi akutaje kama ambavyo wote alishatajwa. Tunachosemea sijui na mtu akupunguza. Nakutajia majina. Utaangalia sasa kwa haraka haraka uwezo wako nani unataka apungue. Kuna Bi Tabitha. Kuna Bi Agata. Kuna Bi Chiku. Kuna Bi Vero. Hapo naposemea sijui. Amna utaratibu huo. Amna utaratibu kusema kama mimi sijui. Yaani lazima tumefika kipindi game imeshabadilika na lazima tubaki wachache. Tumebaki watano. Kwa hiyo hapo utajua nani unamchagua. Bora niondoke mimi lakini mimi. Hakunaga utaratibu huo. Acheni ya mambo kukalili, bora niondoke mimi. Hakuna. Usingekuja kushirikisha kwanza. Haya mambo ya ujanja sio, bora niondoke mimi amnaga. Hakuna mtu amekuja kushiriki hapa kwa sababu hela apate mwanzake. Asante Bimgeni, amejitolea kuingia mwenyewe kwenye danger zone. Hii danger zone ya pili Bimgeni anaingia. Kwa hiyo sijui kitachomtokea mashabiki ambao nyinyi mnampigia kule kwa ajili yake. Niache kukuangalia bibi bomba kwa mtonyo gani? Yeah, na hiyo ndio ilikuwa sehemu fupi tu ya mimi ya kuibuka mida fulani maji ya shingo minaitaga hii mida mibaya yani. Nilifanya kama kinane usiku kinaelekea kitisa hivi. Nimemtaja bibi mmoja baada ya mmoja hapa nini, amtaja bibi mwenzake ambaye anatakiwa atoke na vitu kama hivyo. Wengine wamegushua, wengine wameweza kutaja, wengine ndio hivyo, lakini mimi niko na test tu, amna lolote wala kuna bibi anayetoka wala nini. Ni kwamba mwisho wa siku raia wewe ambao unaangalia Clouds TV Bibi Bomba season 2 season ya kinyama 2013 ndio mwenye mamlaka kumtoa bibi na ndio mwenye mamlaka kumwacha bibi abaki kwenye mjengo au vipi bwana? Kama kawaida tuna wazazi nipendeni ambao wao kila siku nasababisha mizuko hapa wakiona kama main sponsors au vipi bwana? Unakwambia baba kumkumbusha mtoto, kumkumbusha mjauzito au mwanamke yote mwenye mjauzito, basi mwambie andike SMS mtoto na itume kwenda kwa namba 15001. Sawa sawa, J Hustler pale mwanangu mwenyewe pande za Mwenge pale, ukitaka kupiga shopping nini ya kinyama kabisa, mzigo nimekwambia umedondoka, mzigo mpya Fiesta, sogea pande za Mwenge, upande wa Sheli unavuka barabara, upande wa pili J Hustler yuko pale Sinza pande za Meda kushoto tu hivyo kivuka barabara, tunakutana Monte Carlo Salon, na mko pia mko na Monte Carlo massage na kila kitu, kitakufanya kufanya full body massage pale, masauna nini, steaming, kila kitu kiko pale, sio sema ya kumiss. Kama kawaida mimi ni tababu wa Kitai, aka Kaiser Sosa, aka Zambada mtu mbaya, aka Guzman Fenucci. Next time. Watazamaji wote, bomba wakaribishe mabibi wapya ndani ya nyumba. Karibuni sana mabibi. Ni mchezo unaotuletea furaha, mchezo unaotuletea burudani, ni mchezo unaoletea kina bibi maendeleo. Bibi bomba, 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 bibi bomba,